Roho Mtakatifu ni maisha ya mtu. Kama kuna jambo lolote linalohusiana na maisha, tena maisha ya ushindi, uwe na hakika unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha yako ya kawaida sana, maisha ya kawaida sana yanamhitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye peke yake anayeweza kusababisha ukawa na maana ya maisha kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa bahati mbaya, wakati wa mafundisho mengi ya Roho Mtakatifu yalichanganyika na uzushi mkubwa sana, na yamelichanganya kanisa na amechanganya watu wengi. Lakini kile ninachokifahamu, pure theology, theolojia na falsafa ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kile ninachokifahamu na kile ambacho ni Biblia, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho umefundisha. Watu wengi wanaamini Roho Mtakatifu katika kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha tu. Na mkazo wao ni kunena kwa lugha tu. Na pengine kama uneni kwa lugha ni kama hauna Roho Mtakatifu, which is wrong. Very wrong. Si kweli. Kunena kwa lugha ni kitu kidogo sana, na ambacho hata mwalimu hakukifundisha hapo, kwa sababu it is very minor and nothing wakati mwingine. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa pili, you need really Holy Spirit. Unahitaji kabisa Roho Mtakatifu katika kila nyanja ya maisha yako. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa pili, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Katika maisha ya kawaida hapa duniani, na tena kama ningeulizwa hivi, mtu mzima, yani mzee na kijana, ni nani anahitaji Roho Mtakatifu kwa kiwango cha zaidi ya 90%, mimi ningesema kijana anahitaji zaidi Roho Mtakatifu. Na katika mafundisho ambayo mwalimu amefundisha hapa, ametamka vijana 4 wa Babeli, ambaye na Danieli ni miongoni mwao, lakini pia amemtamka na kijana Yusufu. Kiukweli kabisa, vijana wanahitaji Roho Mtakatifu. You need Holy Spirit. Youth, vijana, you need Holy Spirit. Unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na idea yoyote, umemaliza chuo, umemaliza degree yako ya kwanza au ya pili au ya tatu, haujamaliza chuo, umemaliza darasa la 7, ni kijana wa kawaida huko mtaani, una mambo matatu unayokutana nayo kwenye maisha yako ambayo yametamkwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Una ukiwa, ukiangalia hivi unaona ukiwa. Una utupu na una giza. Yani una emptiness, darkness and shapeless. Una ukiwa, utupu na giza. Okay. Hata ungekuwa mzee, ukianzisha kampuni, ukitaka kujenga, kama mimi na jengo natazamia kujenga la Maadili Hostel, lakini ukiangalia hilo jengo unaona mambo matatu kwangu. Yoyote mwenye vision, mwenye dream, kila vision ulionayo unaonaga mambo matatu: ukiwa, utupu na giza. Manake tungetamani kila kitu kifanyike kwa wakati, lakini changamoto ya misionari yoyote, visionary yoyote, mtu ambaye ana vision yoyote, changamoto ni mambo matatu: unakutana na ukiwa, utupu na giza. Na Mungu kama visionary na kama misionari wa kwanza duniani alikuta mambo matatu. Alipokuja kuiumba dunia alikuta mambo matatu: ukiwa, utupu na giza. Kilichomsaidia kuumba na dunia ikatokea, Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye anaendelea kuboresha maisha ya watu wanaokaa duniani mpaka leo. Na Roho Mtakatifu anaweza kumtumia yoyote, kwa sababu amewahi kumtumia punda akazungumza, punda wa Balaamu akazungumza barabarani, akaongea na Balaamu.
Roho Mtakatifu anaweza kutumia mti. Alisema ndani ya mti, wakati Musa, Mungu alisema katikati ya kijiti kinachowaka bila kuteketea. Roho Mtakatifu alitumia punda, alitumia kijiti, akasema. Roho Mtakatifu anarahisisha maisha ya wale tunaoishi. Ndio maana vijana wenye vision wanaweza wakamtumia Roho Mtakatifu akaleta majibu ya maisha yao hata kama hawaneni kwa lugha. Hayo makofi hayatoshi. Hata kama hawaneni kwa lugha. Na ndio maana mpaka sasa, kwa ajili ya kuboresha dunia iwe mahali bora pa kuishi, hilo ni jukumu la Roho Mtakatifu na ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndiye ambaye amebaki ndiye nafsi ya Mungu inayofanya kazi duniani kurahisisha maisha ya wale wanaokaa duniani. Inawasaidia watawala. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kuwasaidia watawala, viongozi, lakini pia kuwa na ubunifu, creativity, ili uweze kucreate kitu. Roho Mtakatifu, Mungu ili create dunia hii, aiumbe, Roho Mtakatifu asema na Roho wa Mungu alikuwepo. Vijana wawili walifanya makubwa, Danieli pamoja na Yusufu, lakini kijana mmoja Yusufu aliilisha dunia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu miaka 7. Dunia ikala, ikaishi, ikawepo, maisha yakawepo. Chakula ni maisha, maisha yakawepo. Sasa ninachoweza kusema, naomba sana tafadhali, jitahidi hata leo upate nafasi ya kusoma na kuelewa juu ya Roho Mtakatifu kwa upana. Anasaidia kwenye biashara, unakuwa creative. Anakusaidia kucreate, kuwa na new idea kwenye biashara. Dunia inayobadilika kwa kasi, ni Roho Mtakatifu peke yake na teknolojia. Holy Spirit and technology anayeweza kusaidia ukawa na mang'amuzi. Haya yote ya Danieli pamoja na Yusufu ni mang'amuzi ya kung'amua hivi sasa kwa kizazi hiki, hii biashara yangu niendeje nayo. Holy Spirit anaweza kukusaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia. Sasa mimi naona vijana wenye potential kubwa, wajika la kina Danieli na kina Yusufu, wamekaa kwenye mafundisho ambayo ni heresy, ni mafundisho ya uzushi, ya kwamba Roho Mtakatifu anaishia kunena kwa lugha peke yake, hana msaada wa kitu kingine. Nakwambia Roho Mtakatifu ndiye anayesaidia watu kubuni mitandao yote ya Instagram, sijui Facebook. Ni only Holy Spirit anayeweza kusaidia watu kufikiri na kung'amua na kujua, na teknolojia ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaomba sana, biashara yako, karama yako, huduma yako, kipawa, nafasi, kuwa baba, kuwa mama, maisha yote yamefunikwa na Roho Mtakatifu, na ni Roho Mtakatifu anayeweza kukusaidia kuhakikisha maisha yako yanasonga. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, sijui ulilelewa kwenye mafundisho gani na msingi wa mafundisho yako kuhusu Roho Mtakatifu ni kitu gani, lakini nataka nikuhakikishie kutoka kwa Mungu, yule Mungu aliyekuja kama misionari akauona ukiwa na utupu na giza, kama mtu aliyekuwa na vision ya kuiumba dunia, na kama Roho Mtakatifu alimsaidia vikatokea leo vinavyoonekana, na dunia imejawa na vitu vingi na vikaumbwa vikawepo. Nataka nikuambie, mawazo yako ulionayo yataumbika. Mawazo ulionayo yataumbika, yawe mawazo ya kiuongozi, yawe mawazo ya biashara, yawe mawazo yoyote, yawe mawazo yoyote. Ninasimama kwenye madhabahu hii, haijalishi unaona ukiwa, unaona utupu, unaona giza, hiyo project itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache waseme amina. Kama dunia ilitokea, na mimi nataka nikuambie, hiyo project unayofikiria ambayo inakuletea hofu, unaona giza, unaona utupu, unaona ukiwa. Vijana ambao wakiangalia maisha yao wanaona utupu, wanaona ukiwa, wanaona giza,
nimesimama kwenye madhabahu kama mchungaji na kutangazia kijana unayesikia sauti hii, Mungu ninayemtumikia kwenye hii madhabahu, maisha yako yatatokelezea kwa jina la Yesu. Mipango yako itatokelezea, vision zako zitatokelezea, ndoto yako itatokelezea, na mahali unapotamani kufika utafika. Kama kuna vijana wachache walioko hapa na watu wenye ndoto na watu wenye maono, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Aliyemtendea Yusufu na akutendee, aliyemtendea Danieli na akutendee. Ile nguvu iliyoumba dunia ikatokea, iumbe na ndoto yako itokee. Washindi wachache waseme amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya. Na mimi ninatamka mbaraka kwenye madhabahu hii. Roho Mtakatifu aliyemsaidia Mungu dunia ikatokea, huyo Roho Mtakatifu akusaidie wewe, mambo unayotarajia na ndoto unayotarajia akatokee kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tena ninatangaza utupu na ukiwa na giza vikakimbie mbele yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.